Hey guys! Lazima tuseme ukweli, you know sometimes we must be controversial, eh? You know guys, we must stop pretending, eh? We must stop pretending, right? And sometimes when we speak the truth, some guys feel situated. We are not begging, guys, you know. We are not begging. We must learn to speak the truth. Right? We must learn to speak the truth. When you have a problem, you must speak. And you must share. Otherwise, no one will know whether you have a problem or not. Right? This is Chicken Malema. Just 1 minute. Nimeona hapo watu wanaongea vibaya sana, eh? I have seen some guys from Kanu, from Kileweke, from Sijui, the other what. Yes, that's okay, because I decided to share my story with whole hustlers in this country. Right? And I know there are some guys who are suffering just pretending. Unaumia as a hustler as you pretend yourself. Mimi kama Chicken Malema, Mimi kama Chicken Malema, I always speak the truth, and I'm not a beggar. I'm not a beggar, and everyone must know that. Chicken Malema is coming from Baringo, right? Chicken Malema is coming from Baringo. Chicken Malema is a real hustler. I was a watchman before. I was a watchman for more than 10 years. Nikijisomesha pale KWST, Kenya Wildlife Training Institute. Na si kuanguka Baringo High School, I passed through. I have looked to my space in life. But when it comes to truth, we must really share without any fear. Because if you have a problem, you must learn how to share. Mambo ya Kanu ya kusema, oh, my lost protocol, son. Niliwacha Kanu kitambo sana. I left Kanu a long time ago. Because I was a goon. I was a goon there in Kano. So, ladies and gentlemen, I have a problem, right? I'm in Mtwapa, as I speak. And I had a problem. Not only sababu eti zikuwa nini. You know, when you have a problem, you must share. So, wengine sijui if you share a problem, when I want to come and buy, let me start a story. Mimi, Chicken Malema, because everyone knows that, I've been around this country reporting live using my Facebook page to my lovely president, or the fifth president of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. And I've been doing these things. And my own cost, sijalalamika, I have never borrowed anyone, even a single cent, even a single shillings. Malema has three cars. Three cars, one Prado and two Subarus. One Prado, TX Subaru. TX Prado. And two Subarus. And I've been crisscrossing this country. You know what? Without borrowing anyone, even a single cent. Nimekuwa Canon, gari yangu ikagongwa. Nikaenda kuripea siku lalamika. Nikaenda Kakamega. Nikaenda Kisii. Nimekuwa Embu, nimekuwa Meru, nimekuwa Kirinyaga, nimekuwa everywhere. It's only that recently I came to Msambweni. Right? I came to Msambweni on the first of this month. On Thursday, to just cover this event because I have the deputy president. And Macumo, let me tell you guys, Vibes, Destiny, my friend, I have my brothers, KBU, you are an idiot. So, and I want to say this.
that the MPs from Central Kenya are very good people. Thank you guys. Somebody called me, told me, guys, wacha na kulipia ndege because kukuja kwa barabara, it's costly. So I came to Mombasa. Kufika Mombasa jamani, you know, nilikuwa nimechi prepare to go back. So on that Thursday, and we must learn to speak the truth, guys. On that Thursday, after the event, mimi si mtu kufuata mbunge, ulisa mbunge yote Kenya hii sifuatangi. After the event, I just back off and off. Right? After that event, I just close and leave. In every other event, sile nimeenda mimi mwenyewe, naendanga, naendanga, eh, na kukunikimalisa mkutano, I just leave. Mimi sumu to kuomba. So the person, mwenye alikuwa na pesa yangu, nikampigia simu anitumie kumbe alikuwa na shida. Yes, and I must speak the truth. Well, kama mtu ambao ulikuwa unategemea akutumania pesa, akae mteja. Akae mteja, ama aende mteja. And you're looking for him, akutumania pesa, na amekuwa mteja. Na shura na salikuwa mekupatia tukumania pesa. My friend, where will you get the money? Answer me. And some of us guys, listen. It's only that we don't have liquid cash. We don't have liquid cash. We don't have liquid cash. We've invested around on other things. So when I try to reach out my, and I want to tell the Hustler Nation, the bloggers, everyone who supports the deputy president, let us maintain the support to our beloved 50th president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Lakini hao viongozi sana sana kutoka Rift Valley. Kutoka Rift Valley. Mreji biga puti, ngotanya muwa. Ngot kini tinye mbunga Rift Valley. If you have a problem, motoriti mbe tutake. Nyamuwa. Kyo sarichi message. Kyo lengi alema lema. This is an holiday. Leo ni tari moja. Holiday. Moti nyegi. Ami uli ne. Mreji asobu wanis. You know, it is not a crime for somebody. It's not a crime for someone to say, I have a problem. It's not a crime. Yes, this is an apartment in Mtwapa. Lakini luckily enough, today is Sunday, tomorrow, yes, I'll source my own money and pay this house. And I said, sitting in my fungiwa, sicha fungiwa, I hook, I get out, right? I got it. I will tell you that. Sijafungiwa ujue. Vile mimi nimesikia watu wakala wanaongea hapo takataka sawa. Sijafungiwa. Ni vile sasa sikuwa na pesa. Wale niongee uongo. Sijana ilikuwa holiday na leo ni Saturday. You know guys, let us be sharing problems that we face. But I want to tell you guys, you don't want to pick up with the mirror to body. More, leaders, you get it, I don't want to say that. The only leader that I recognize in Rift Valley, and sorry for saying this, is Kositan. Kositan, Mungu akubariki rafiki yangu. Because each yom safari mimi nimetembea, nikikava the deputy president. Ni wewe ndio umenibaya mafuta siku moja, ama siku mbili, ama siku tatu. Kwa mjomu wakita genge. And we must learn this, that mimi sijaumia. I shared the problem that I'm facing with my people. I shared the problem that I had here in Mtwapa with my fellow hustlers. Na kama wewe ni mtu akano toka, because I don't recognize you. And there are stupid leaders in Rift Valley
who are still saying, Eti Malema belongs to Kano. My friend, I'm the only one. I'm the only one who dared Gideon Moi. Leaders were Rift Valley. If Malema today, who has been doing, nimekuwa nikizunguka Kenya mzima na gari langu na kuweka mafuta. Kwani siku moja tu nikiambia baada nimekwama namna hii. Eh? Nimekwama tu. Nataka usaidizi unaingia Nyasa kwa nini? And you've been with the deputy president. This is the stupidity of that order. So my work now is to support the deputy president alone. The leaders that we have in Rift Valley, we must deal with you accordingly. You are not help. Munajificha kwa deputy tu namna hiyo na ndio nonsense. Right? Because every hustler in this country, right? Every hustler, while I want to meet social media, there are those me I know we've been they've been doing good. You know, we have somebody like Seth Chepony in from America. Recently, Alenda Bomet, Alejenga Nyumbayake, he tried to call, you know, the leaders from the South Rift and even from the North Rift and Central Rift, they were in the Kwako Fungo Nyumba. They ran away just because there is control of supremacy in South Rift. We have somebody like Cosmo Choi who's been trying to reach out some individuals within the whatever deputy president. Now we're getting one Kanyakia. And I want to show also this Robert Alai. Robert Alai was, well, you know, he was supporting the deputy president. Naka Kanyakia, sababu kulikuwa kuna fitina pale. Finally, akalitoroka. He ran away. He's now fighting us. So what is this? Uchinga, it is us within the supporters of the deputy president ambao tunapigana hapa. Wengine wanasema una brand Malema ni mtu wa Kano. Mtu wa Kano una mna gani? I left Kano bana. Huh? Leaders from Rift Valley. Na ikielele na hiyo, I will mention you guys. Musi jisee hapa. We must respect the truth. Why? Why lie? Huh? Why lie? Huh? Kositani is the best guy ambaye mbunge nikiambia Malema mheshimiwa yuko malofu lakini mafuta naona aita. Can you imagine Malema fueling the car from Baringo to Embu Subaru 6,000 shillings Malema kula Malema kwa kufanya nini naenda Embu natoka Embu na kuja mpaka Nairobi na pasua all those 3 days events lakini leo hapa nimekuja hata siku moja na nikakoma kidogo nimeuliza usaidizi ikakuwa ni crime nonsense stupidity leaders from Rift Valley. Mimi sema kwingine central they are really trying because one of them, I'm not going to say this. Niliingia gari ya mheshimiwa Rigathi Gachagua, mbunge ya Mathira. Akia Mungu the first day alinilipia nyumba. You know, hustlers assist each other, you know. That's why that is the importance of hustlers. Yeah? Everyone knows Malema was everywhere. Hata wengine wanafikiri mimi nalipwa. I'm not paid. I'm just going there because I have, you know, you guys, you don't know where. Some of you guys do not know me, right? Chika Malema is a naturalist by profession. I do tourism business. And because of COVID-19, most of businesses were, my clients canceled all of last year. So this year, booking is in answer from April. So that time, yote I was free to kusaidia mzee deputy president. So, mimi siku moja nikikuwa na shida, hapa. Nimekuwa na shida Mombasa sababu sikukuja na gari yangu because I came by air. Nikitaka usaidizi inakuwa crime. This is the leaders of Rift Valley. Nataka nisema nimeandikia messages wote. They have the messages I can even display in the screen. I wrote a message to all MPs and senators and some governors in Rift Valley. That I'm really suffering. Can you help me? This is Chika Malema, you know, I've been doing good. No, I'm not going to get my deputy president. Rubbish. We will kick you out this 2022. The 50% of the Republic of Kenya should stop supporting this nonsense. These leaders we have, they are not supporting you. We get out there and there are some wanakuja wana cling kama kupe. We will not allow that. We won't allow that to happen, you know. So, ladies and gentlemen, mimi, siyati nataka msaada, I will build myself out tomorrow morning. And everyone has a problem, you know. But you guys, you fear sharing your problems. What is wrong with you? If you have a problem, share. It is not a crime. It is not a crime to share your problems. Right? You must share. If you have a problem, you must share.
Why? Ça, c'est mon mec everywhere, quoi, Facebook, oh, bla bla bla. Attends, on a déjà mangé un peu de temps au Soudan, à un pigé sim. Everywhere. Oh, si tu es malema, oh, tu strandes. For what? But I want to tell you guys. Moi, je m'en suis pigé, ou dit, mais je m'en suis pigé, train, leader, c'est que tu es bourré, bourré, quoi, tu vas pas dire, oh, taka, taka, gobe. Useless, rubbish. Oh, tu vas voir, c'est rubbish, rubbish. Except pour ce que tu as. Wengine wanatangaza pale. Hata waje nikuambie, hata Sudi. Sudi, I came to your place. Nilikuwa kwako. It was me who was the Omu report of the day. I was the Omu report of the day. I regret coming to that home. That is Sudi. I'm telling you, I'm talking to you, Sudi. I came to your place. I was the only Omu report when the police came to your place. Eh? Lakini ile mataro umenifanyia my friend, it's okay. But me, you remember, I'm not a car. And I want to tell Wafanyagas Wasudi, my friends, if you need a fight, I'm ready. If you want to bring me wounds, bring. I don't care. Mambi ya kusema, teo, eh, malema, malema ni yakano, malema ni yakano. Me, I will not contest in encapsulated constituency. I will not contest in encapsulated constituency, but I can have influence to speak the truth. Kwa watu encapsulated constituency. Hii madhara mutawacha. The leaders mwaje fitina. Munasunguka deputy president kuambia fitina. Thank God, deputy president nanga asikiange fitina. So, hii mambo yenyo, malema, hakuna siku atanyamaza. Mukisema malema ni mtu wakuweka siri. Mimi si mtu wakuweka siri. Na musiniambia siri. Lakini itasema ile nikonacho kwa macho. Hey! Masikia? Wait, my friends, I will come out tomorrow. I will come out tomorrow. My car is already in the Gariamo Mefika. Gariamo is outside here. Where I can take you to make to where my car is. I have to recall my car. Gariamo is going to Sababu you know what you cannot brand Malema as a camel mall. Camel mall where? Mimi to Lima Gideon by son. I'm going to come on if you to the likes of Bobby Misik is a well-known blogger in Rift Valley. Self Chapoy is a well-known blogger in Rift Valley. Cosmo Joy in America is a well-known blogger in Kenya. Blogger for the deputy president. Robert Talai was the one. Lakini muka frustrate baka metoka. Lakini you will not frustrate us now. This is Tutawa Toa. We will remove you to Tutawa Toa. My friend, I'm going to tell you. I'm going to tell you. Kukutoka mbasa maga na rogi. Na mnaongea hapa takataka tunu kulala kwa ketana na kuongea. Piga kuta mwolonu wa takataka njini kapisa. Nyichu wachinga isi chungo lono kwa yetu kumuni. You know it is wrong. Wakotu wafanyala zibo Sudi. Unaliambia nini njini. Sudi, I want to tell you. I was on report in your place. Wakoro wa polisi walikuja kwako. I was in your place. Nimekuwa hii yote hii sijai nikuambia unipatia usaidizi. Lakini nimekuwa nikia message. Lakini ile maria na mesikia. And your workers, wale wanaofanyia wale bloggers yako, pure kabisa. And I don't fear anyone. And no day, an MP from Rift Valley will chase a blogger. You know, in Rift Valley, we have bloggers and voters. You must differentiate the two. We have bloggers and voters. So you must differentiate the two. Since to me ban images to support the deputy president of the Republic of Kenya. Na paro mwana blaga fitena pale. We don't fear you. You malu mbapata na kidogo sana. Tutaze sutofika. Allah.
Kami tulungan ko paano ba kayo? Hi. Hey, hey. Marami kasi rin siya sa atin. Na mujichunga sana na malema eh? Eh, mujichunga sana na malema tafadhali. Mujichunga sana na malema. Kama una siri usimpatie malema. Malema is a person who goes to an event, anafanya mambo yako na kumaliza na kutoka. Ask any MP eti malema ameenda kuombaomba pesa. Uliza. Kama nitaomba, nitauliza tu my friend, nimelemewa leo, eh? Nataka tu mafuta. Kidogo ya 2000 nitafika mahali. Hey, sasa mnaeleza hapo oh melema. My friend, look. Nilikuwa Keno. Hey, vijana walikonga gari yangu. I repair that on my own cost. Nilikuwa Kisii mara mbili. Nilikuwa Meru na Embu. Na natoka the all the way mpaka Embu na Meru. Nikulala pale na kufanya kazi. I'm not complaining, eh? Listen. Nimekuwa Kakamega. Nimekuwa Kangema yote mpaka Nyeri, mpaka yote Kutus, mpaka Chokoria, mpaka Chuka. Nimekuwa Samburu, nimekuwa Ukambani. Ana my own coast. Sasa nikikucha hapa, nikiuliza mbunge hapa, niko na shida. Mnaanza kushare the malema kuna shida. Nikiuliza mbunge moja tu, my friend, listen. There was someone I was expecting and I kapotea. Just assist me. Mnaanza kueneza. The malema seem to be having problems and the malema is all having an apartment. Your apartment ni ya papa yako. Hii muda yote nimekuwa nimetumia over 2000 shillings niliomba usaidizi. Hey, wacha mchezo baba. Wacha nenda mchezo hapa. Wacha nenda mchezo kwa pesa. Wana ukisema hauna pesa ya matumizi uko na njaa. Ni shida ya sana crime. Ukisema hauna tikiti ya kwenda Nairobi kwenda nyumbani Baringo, is it a crime? Wewe kumotai, wewe wacha mchezo. Utajui wewe, nyamo yora kumotai. Kanyo chunguza ngale kupiga kumotai. Hao yanaangalia ku. Kumbe wewe ulitoroka bure badala kulima wagora. Sasa saa hii malema mimi tatoi wa jamani tawalima mpaka watoke. Vitere ile wanapeleka pale lazima watoke. Amu yora kuputi tu. Kile depressed malema is not a depressed person my friend na tutawanyorosha mpaka mtatoka hakuna mchezo lazima kiasapote tu bitu president kuminu mi kungale kapkidion moji atunenda hata wao vijana wamekusaidia kurudisha sababu hiyo pesa ingekuliwa na wakatels tumesikia kuna watu walikuwa pale kapia walipanga mkutano mara mbili wakaenda sangalo alafu mwisho mukapanga ya kuste manage eti kuonekana deputy president ni sikini mutawacha hiyo ujinga mutawacha kuste manage kitu muonekana na mkuja hii malivile si mbona imekuwa coincidence ni meopatikana kafsere eh ametenga lejo kabisa. So I want to tell everybody here that malema is not desperate. Malema kama angekuwa desperate, ningekuwa desperate the first meeting, the first event nikileta live deputy president ile ilikuwa ya Keno, that video which was going inside the chat, kama it was from Malema. Did you hear Malema complaining? Mliona kwa Malema complain, right? And the more you accuse me, the more when enthusi, I will come for you. Nenta kutuzi vizuri. And I will even come to your village and make some interview. Na ukweli itajulikana. Kaka sakalere? Kaka sakalere? So, hata Murko men, wacha na kuambie. Usha leta delegation hata kuingine kuenda huko. Hata nini. Mbeche leader, chepo ni mtu vale. Tokul. Kiebuchu kube. Tuatoye wote. Kipaka pesa. Mumi chupa maana kabisa. Mi chupa maana. Ala chupa mpile maana. Nilikuwa juzi pale Samar huko chini. Kerewe pale. Murkomen, ajaye hata yani viongozi hata mapastors kutoka Elgeyo Marakwet. Na yeye ni mtu. Ni yani rafiki mwandani ya deputy president. Ajaye chukua hata delegation pale kusalimia deputy president. Na vile anajua.
wachoe ile kimataifa. No, we must teach on this. Deputy President accommodates everyone. Na kama ni hivyo, kama ni ngumu, because mbunge ya bahati bana onesimas mjiri, instead ya kupeleka delegation kwa deputy president, he takes to his house. Mtu kama Murkomen, peleka watu nyumbani. Ongelesha watu nyumbani, umeenda hata mkutano ya Markwe, kutoka Samara, mahali kipeta natoka, ushaita kuja kwako. Kasa turu kwenda kubra karibu na deputy president hapo na kusema ati hali ya deputy. Wewe mwachie ni hii. Pure kabisa. And I want to tell leaders, your central, keep it up guys. You value people. What was central promise? You value people. Kabisa. Kama mtu amefanya kitu, yani amefanya kitu poa, you unasaidia. I want to thank my friend Kimani Mungiri. You've assisted me a lot because you value what I'm doing. Lakini hao wengine vinyangara wengine wale vibali wengine useless. Amu jambo ni big up potential. If nimekuza your leader ki bure ibusuge aja mogo mie ibusuge moelewe ni mutai mukio kwa kitanda mgilala. You know what is really happening in this country. Ngotumbuni kekelu kuloku arabu the president ni iwe ndaro kukuni iwe ndaro chuko yone kutkulu kusaisi arabu the president imiano kumiri ni mite ni kitanda kitaiba ni kichu ngono po weme nguni ngono mi kutkulu arabu the nguni mo ngalega kore me lai chis ngono mo kulu kutkulu arabu the president sahi ngono gosu ana ngono mo losu ai wachende bana kwentende kabisa nisu tujese hapa. So, I'm going to get the put in because Mitchell will also create a good. Am more me, and Emil is going to walk under. You go say, eh, Marina Beck, big up Giselle Takata Gamu. If you support your MP, useless MP, support. I can't tell you a little bit of what. Agumalema, and sit nita payuka, come on, as I mean, a payuka men and yamba, it's okay. I'm for that. And I'm not mad. Nasikunyanga bombe, Namizimujinga. I've freed all the leaders. I exhort the leaders that I have. Mukomen, Cheriot. I want to use UD, because I said 2017, Sulukwana support Yamambuch in Kericho, come a senator. 2017 karibu katikati sulikuwa na sababu tuko natakia Jeru atakuwa senator. Sasa hii ndio unasema si senator Jeru ni mzuri. Na sasa hii ukiambiwa na atasema nani? Mrejo. Angeteni mrejo hii piga pote mjamo. Kitinye leaders ti wachinga ishe kugere mochinga ishe. Kwa pongo ni kanyini tutawapanga safari. Na kama ujui mimi naishi Eldoret pia. I stay in Eldoret, Uasin Gishu County. I have my place there. Tutapangana sasa safari vizuri. Mwenye picha moyo kweli, kutoa sasa aslas mengi. Sisi atakuja kutushikia watu hapa. Ati ukitaka kuingia mahali atinaita, ah huri jita putita ke? Kuja kutoa tena nani? Ane? Yani jita putita ke? Kuja kutoa tena nani? Ajitu ulta hage? Mkorora mtu wesu. So pika mutai. Ongen ngalebu. Yega sasa ongen ngalebu. Na watu ambao wanasema malema Silas Tochimis is doing great, eh? Silas Tochimis is doing great for this country. Chef Samo is doing great, right? Tarimbo is doing great. Nelson Kwaech Songo is doing great. Nyekaret is doing great. Wajan naimu taneto sote iya sote bure. It's a useless character. You was it? Mama jamaa viongozi say them yoye nataka nisiseme pombe makufuli is a silent and a very clever blogger. Yeye alikuwa mbele
Yeah, Bobo Makufuli, I tell you to say, beleza, happy birthday, my friend Bobo Makufuli. You are doing great. You've been accommodated on both sides.